Tumia mwarobaini kwa malaria sugu. Mwarobaini ni moja ya mmea unaojulikana katika tiba. Unaitwa mwarobaini kwa kuwa unatibu zaidi ya magonjwa 40. Mmea huu ni maarufu kutokana na uwezo wake mkubwa katika masuala ya kitiba. Unapambana na magonjwa mengi. Miongoni mwa magonjwa yanayotibu kwa kutumia mwarobaini ni pamoja na malaria sugu. Chuma majani yake, yaanike kimvulini. Yakikauka saga, tumia unga wake kijiko kidogo cha mezani katika maji moto yaliyoko katika kikombe cha chai. Kunywa kutwa mara mbili. Tiba hii inawaponya pia wenye tatizo la typhoid na kupata shida katika choo. Mbegu za mwarobaini tumie kuua wadudu katika mboga mboga za majani huko shambani. Mafuta yake unaweza kutengeneza vipodozi na sabuni. Mbegu hizi pia ni mujarabu kwa anayeugua kisukari, zinasaidia kukiweka katika hali ya kawaida. Mizizi ya mwarobaini ni msaada mkubwa kwa kina mama wenye tatizo la kukosa watoto. Wachimbe mizizi yake, waichemshe na kunywa. Inasaidia iwapo mama anashindwa kupata watoto kwa kuwa mirija yake ya uzazi imeziba. Unapotumia maji ya mizizi ya mti huu, yanasaidia kuzibua mirija hiyo ya uzazi. Tumia kwa muda wa siku 14 hadi 30, utaona matokeo mazuri kwa tatizo lako. Asili ya mwarobaini ni India na Burma. Ni miongoni mwa miti inayohimili ukame. Majani na mbegu ya mwarobaini imekuwa ikitumika katika tiba kwa miaka maelfu huko nchini India, na sasa inatumiwa katika sehemu mbalimbali duniani ikiwa bora katika bara letu la Afrika. Wasomi kutoka katika mataifa ya magharibi wanatumia mti huo kwenye tiba na tafiti zao mbalimbali. Ripoti zinaonyesha kuwa mwanzoni mwa mwaka 2005 serikali ya India ilipeleka kesi mahakamani kupinga hatua ya mamlaka ya leseni Ulaya kutoa leseni kwa wizara ya kilimo ya Marekani na kampuni ya kimataifa ya WR Grace kumiliki haki ya kutengeneza na kuuza dawa ya ukungu inayotokana na mwarobaini. Magonjwa mengi yanayoweza kupona ama kutibika kutokana na mti huo ni tatizo la kusaga vibaya chakula tumboni, kisukari, saratani, magonjwa ya ngozi, malaria na ukungu. Matawi ya mwarobaini yanaweza kutumika kama mswaki na magome yake kama dawa ya kusafisha meno. Mimi naitwa Sigifridi Kiawiki, najua unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Twende pamoja, tuhudumiane na tujuzane kwa kina zaidi.